Naitwa Kigathi Manguya. Mi ni dereva wa matatu, lakini kwa sasa nafanya na chama wafanyikazi wa matatu inaitwa Emuswa ama Matatu Stage Welfare Association. Hii ni chama ya wafanyikazi wa matatu drivers, conductors na stage managers. Hapa ni kwangu na wakaribisheni tena. Na tulipata hizi nyumba through hii scheme ya boma yangu. Tulipatiwa na 2 million. And nikalipa deposit ya 250 na ninafaa kulipa the rest within 20 years. Ilikuwa after ku approach the government wakatuambia watatupatia ile ya tenant purchase ili utakuwa ukilipa rent to own the house. Ulikuwa tumekaa Nairobi, unajua the cheapest you can get a house like this one, ili nyumba kama hii na sio kwa CBD ni milioni 8, lakini hapa tulipata kwa milioni 2 peke yake. Lakini sisi watu wa matatu tuna, kwa sababu we earn on daily basis, kwa hivyo tunalipanga on daily ama weekly. Kwa hivyo ni ile tu tunafanya hesabu, ukipata 1000 unatupa, ukiweka 5 unatupa hivyo. The other thing is, kama watu wa matatu hatungeweza kupata mortgage, na unajua the cheapest plot unaweza nunua outskirts ya Nairobi, it's not less than 3 million, which wengi hatuwezi afford. Nyumba yangu ni 2 bedroom, hii sitting room pale nimekaa, na kuna kitchen, this is the laundry, na kuna hapa kuna choo. Kwa hivyo it's a 2 bedroom house. Initially, nilikuwa nalipa the same house, na ni uko chini kabisa, uko Zimmerman. Nilikuwa nalipa around 23,000, a 2 bedroom house, uko tanas ya chini. So, nataka kuambia watu, hii mambo ya affordable housing ni lil, mimi ni beneficiary. You can see where I'm talking from. This is my house. In a few years time, itakuwa nime own the house. Itakuwa the title deed na everything.